Sam, mzee umesikia Sweden House wanajiita JD Productions. Eh, hey, by the way, wasikia ni wasikia by the way. Mecheki video zao kadhaa, photo, clips. Kwa video by the way. Awa si, asi ufanya movies, film, anu wanashoot film, wanashoot mangoma, ata any other video coverage kama wedo, photoshoot, ato kiwa na ki-event kikubwa, asi una approach na wana kushootia. Na nipia price, ndo? Charges ziko fine, fine tu sana, yeah. Sika yeye ni actor, ni mzee watafute bana. Hao si wako na axe. Eh, kuna mama nataka kufanya. Kuna tunachoka. Ndio. Tiki tiki tiki. Kwalo. Aha. Muziku mvina mazi yangu hudia Kivu Denmas Bruno Kivu Governor na mse mwope na jita Joe Muziku mvina wa mashimba Mkutu hudia Nasi juu nitafanya nito na mpata. Oh, oh, uza dem? Siwene tu mkatiye zi mbuna mtaka nini Mazi ino mazi kaa gina Denmas na mwena kuwana misena wa mashindua na mwata aje. Mefanya hivi Ndajifanya naenda kumchokoza sino na naona msumbua sumbua kiasi. Wewe ukiona tumeanza kuzushana ukuje ujifanye unamsaidia, si unajua ile hero style Batman hiyo hivyo ndio buda nini. Sikiliza mtu wangu, basi wewe unajua kufikiria, alafu fanya aje ata nice na wewe juu kushamuka wewe sasa fanya aje enda usiwe chukua pamoja alafu mitatokeze hivyo na usinigonge basi sasa acha tu kapoa ni kule za mode. Unaweza tembea hadi pale peke yake. Nyenye tu kimode. Hadi uko. Eh, hadi pale tu. Haina shida. Asante. Eh. Sawa. Check here. Can I have just a minute, yeah? A minute of your time, yeah? Minute for what? You know, appreciating the beauty. You know, you look nice. I know. Unaenda date kama lazima ujue kwenye naenda? Ah, mimi tu tu. Stop it there. What do you want? You're wasting my time. Ni nini? Nikupe namba ufanyie nini? Excuse me, you are not of my league. Watu nikuelewana, watu nikuelewana. Achana na mimi. Nini mbana umse? What's wrong with you? Stop touching me. Stop touching me. Can't you talk without touching me? Don't talk to strangers. I'm Sam. I don't care about your name. Listen, yeah. No, it would be better if you just give me a number. Can't you just get busy na uende kwenye ulikuwa unaenda? Ni nini mbana wewe? Stop touching me. Talk without touching me. Acha kujaa. Nipe namba. Cheki hata vile vidole zako ni chafu. Wacha kunishika wewe. Okay, I don't like you. I happen not to like you. So, achana na mimi. Wewe una mandega ngapi? Tupe nipe namba. Take even you know how much my pass is. Leave my pass alone. What's wrong with you? Wachana na mimi. Ni nini mbaya na wewe? Leave me alone. Imagine amenishika. Look the weight. What's wrong with you? I'm sorry. I mean, you're mkono sana. Unajua niliogana sabuni ya how much wewe? Sawa. Niko na shia. Ah, wewe umeniumiza. Hata ingewezekana naongea mpiga. Hapana. Cheki, na nikuelewa na cheki sio. Hadi fanya hivi. Hebu ende sikuone hapa tena. Sawa. Sawa. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Sasa nasikia. Okay, pole. I'll give you my phone, my number. Yes. Yeah.
atakol tu utapata namba yangu. Ni lakini pole sana. Ah vijana wako tabia mbaya sana. Aki ameniumiza. Hata karibu haribu hata simu yangu. Amenichafua. Pole pole pole. Ya pole pole. Ni pole. Uko naenda aje? Nilikuwa naenda na bishti yangu. Let's go. She's my friend. We're coming from school to watch her. Hata tumekusili. Jana wako na tabia baya sana. Thanks. Aki huyo mtu sijui kama ungekuwa.